Mama kule siorandi es nani? Oraksan. Mama namna kani? Umetulia tulia tu. Ano Oraksan. Ah. Mama namna kani pa? Mapo mzuri. Eh. Yes. Na huku? Kwani unisalami ukiwa pati? Sawa. Kuja anza vizuri. Nianze vizuri. Eh. Oraksan. Mama namna kani? Eh, nasikiliza. Una squeeze na hata unapenda basi. Salamiwa. Eh. Sasa nakuliza namna hivi. Ile matakataka imeiko namna kani? Matakataka. Una matakataka hapa? Ya kanjo. Asi ya kanjo namna kani hata na mlesi matakataka ni matakataka. Uko nayo hapa? Sume nimeona ukienda kwa angalia. Sio nilikuwa naangalia. Siku hizi zoa chuma karatasi napotea potea hapa. Eh. Eh. Na kwani? Oraksan. Ni tatu tu. Nini? Ni hizi. Eh, ni tatu tu. Machupa. Eh, machupa eh ni tatu. Unapeleka wapi? Moja ilikuwa yangu, ingine ilikuwa ya mgonjwa. Oh. Hii ya green ilikuwa ya mgonjwa. Eh. Amekunywa tu hapa akawacha. Sasa? Eh. Uchepata hapali. Gani? Ndio nakupatia hapali sasa. Shemeji, chuto hizi vitu kwanza ndio unisikie. Shemeji, ameniambia. Mtu amesema nikipa mtu akiwa na chupa yoyote huku ya plastic, please, eh? Leta kwangu. Leta wapi? Kwako. Leta kwangu. Eh, na sote na mtu akitaka kutupa hiyo chupa situpe ovyo, ovyo. Ngoja. Inishie na. Ambia ukiongonga hapa. Eh, mtu asitupe ovyo ovyo. Unaona? Ukitaka kutupa kuja nazo direct chikoni. Umenipata? Eh. Hapo ndio dump site. Si ati hapo ndio dump site. Yaani sikuje kwangu. Eh chikoni. Kwako chikoni. Eh kwangu chikoni. Kwa nini? Ndio mimi nisichukue. Unachosunachwa si unakumbuka alisema mambo ya environment kutengeneza. Alisema tuchunge masikara. Masingaombwe Alisema tuchunge masikara huku hivi. Lakini hakusitaja tupeleke jikoni. Na si ndio sasa mimi nakwambia vile ameniambia nikuje niwaambie. Sisi. Eh. Hey. Na masalamu atafanya kasi gani ukianza kurokota takataka? No wewe muambie tu namna hiyo nimesema. Hey. Hizo machupa akipata aniletee huko. Hey. Sawa sawa plastic zozote. Oh, hey, plastic. Hey. Ikiwa na maji? Hata ikiwa na maji sintamwakia tu huko. Lakini sawa sasa nyanga. Eh. Hey. Wewe hata sitakuletea mimi. Yes. Takuja vile umekuja tu. Very good. Alafu vile umejilete. Kitu kingine, mkeni hata kikucha kwa hii mliango na anakucha kama anakunywa hiyo nini? Si unacho namwambianga aache hiyo plastic hapa. Si ndanamwambia sasa. Eh umwambie. Lakini lazima nimwambie. Eh mwambie tafadhali asiingie nayo ndani. Mwambie makwa amesema hivyo. Pass, very good. Haya kunaona baba. Usipofanya hivyo utadu what? Kongoto. Masalamu mambo. Sawa bwana, niache. Ah, niko poa. Ni nini unafanya kwa roho yangu bwana? Jaribu kufanya kitu inaitwa kikotoko. Ni nini unafanya? Unachua nyinyi ndio mnangoa maua. Ah, singoi maua. Mimi ni hizi mali. Unapeleka wapi? Kongoto. Hizi unachua hizi plastic sikiwa hapa inaitangwa inaleta environmental hazard. Lakini sasa nani alikuambia uchukue plastic na hii ni kwa wangu kazi yangu? Ni masalamu si ati nini kuna mtu nataka kusaidia mahali na hizi plastiki unaona kuna mtu naepelekea ambaye atasaidika nazo na mahali zinaenda zinatoa kakitu unaona sasa hizi nikiwa nikipata hivi kuna moja niliona nichukue hiyo kabla nisahau plastiki nakuchungulia lakini asante hata mimi kuna mahali nimepelekanga sasa weke tuelewane hivi wewe unipatie nipeleke afanya hivi nikupatie kakitu utakula afanya hivi mimi kwa sababu umeoko sababu umeoko umeokoka nimeokota sorry fanya hivi mahali mimi nasipeleka pesa inatoka msuri unaona inatoa pesa mzuri sana. Ngoja unachoa hii kitu ni iko kwa jurisdiction yangu. Chakataa. Iko kwa maua, maua ni sa hospitali na wewe ndio unasimanage lakini mali napeleka inatoa pesa mzuri. Na ule mtu anasitaka hachend sana. Nakupatia lakini. Eh. Kongoto nakupatia lakini. Lakini nini? Sasa sikiliza. Eh. Nakupatia lakini. Lakini nini? Wacha tunagawana. Aina shita. Aina shita masalamu, aina shita. Mimi nimewahi kukurusha. Sichawahi. Unaniruza chumi nikiteli.
kazi leo imechacha kulikweli. Mako. Chaurembo. Chaurembo. Kucha, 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 kucha. Faster, faster. Nikiendanga unachua napeleka isi kwa watu huko chui. Kwani kuna kitu tumesahau? Hapana, kuna kitu tumesahau. Ni mambo nilikuwa nataka nikuambie kitoko. Sasa, unaona sile machupa, maplastiki, sile, unisuna kwanga nasi nyumbani kwenye? Sizina kwanga? Sasa, usitupange. Iwezo wa zinachoma banawe mapanga. Usichome, sasa ndio nakuambia usichome. Fanya hivi, kuwa unakusanya sote, unaniletea. Sawa. Chaurembo bwana. Yaani Makokha. Hebu nikuulize, yeye ndio umeniitia? Sio ndio nimekuitia, si ndio ndio nikwambie, ni vitu ya maana pande yangu. Mimi nikusanye plastic nikuweke. Na machupa yote niletee tu. Wewe usiulize mali zinaenda, si ndio? Nakosa na kazi ya kufanya. Chaurembo, wewe ufanye hivyo. Sasa Chaurembo. Kula nane, pole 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 usikie vile nimekuambia. Unajua kuna hii issue ambayo inaendelea. Yes. Sijui kama umeona mpaka imeanza imeingia kwa mtandao kuhusu wodi ya wamama. This one lady ambaye alikuja huko na hakufurahia sababu ya the toilet, the washroom haikumfurahisha. The way inatumiwa ni mbaya. How do you allow these ladies wakikuja kwa washroom wanatupa ovyo ovyo? You know, let them know ya kwamba kuna pahali ya kutupa. Situ mumeka kuna container ambayo iko huko. Lakini daktari tumejaribu sana. Yes. Tumejaribu sana kuelezea, tunarudia kila wakati. Wengine wakikuja wageni tunawaambia wa make sure wametumia hizo vitu vizuri vile inatakikana. Lakini sasa itabidi tutafute njia nyingine ya kusisitiza. And you know nilikuweka in charge sababu ya wale nurses wale watu wako nini wako hizo wards. Make sure you talk with them. Or you organize a meeting, I meet with them. Okay. Because you see wakiendelea namna hiyo. Mtu mwingine akikuja ambaye anajua jinsi ya kutumia washroom itakuwa shida sana. Because hiyo uchafu ambaye inatokea huko. Na remember they are also mothers. How mothers where hiyo uchafu hiyo inapatikana kutoka kwa watoto na mama, you know what they normally use. The disposables. They do not know how to dispose them. Yes. You need to teach them. You see, teach them how to use even toilet. Imekuwa shida sana. Imekuwa shida kubwa. Wengine hata badala watumie the right way, yes. Wanapanda juu. Waingo? Yeah. Waingo? Yeah. Kucha, kucha, kucha. Makoto. Kucha. Yeah. Makoto. Mambo na mna kani? Bas. Kucha. mambo ni mzuri. Ndio. Mali ndio hii nimeleta. Very good. Mali ndio hii nimeleta. Very good. Nimeleta. Sasa ndio sasa unaona ukifanya kazi. Eh. Na wewe nikuambia kitu ninafanya unafanyanga. Ndio. Sasa si vile tu tulikuwa tumeongea, si ndio? Ulikuwa umesema ngapi? Ulikuwa umesema unanipatia 15. Lakini hapana waingole kama nganda koko. Ulikuwa umesema 15. Lakini nimesema lakini kwa sababu nikitafuta hizi plastic kitoko ni kongwe na kari. Unaona? Kwa sababu kuna watu wakimaliza kukunywa soda ama maji anarusha chupa kwa tirisha. Ulikuwa si ndio nilikuwa kwa parapara na park kari yangu kando na ngoja mtu akirusha maji inaenda kutaka chupa na kari nyingine inakuja. Kitoko ni kufia hapa kwa parapara. Wewe ni mtu. Sasa itapiti ujue vile unacheza. Hapana waingo, hapana leha mbaya iko. Fanya hivi. Wakati unanitolea pesa. Okay. Fanya hivi waingo Hapo chukua hii kwanza. Waingo, wacha hiyo maneno bwana. Wewe nakwambia kitoko ni kufia kwa parapara, wewe unaniambia ati nichukue hiyo. Waingo, wewe si wenu wetu. Ndio mimi ni wenu lakini. Sasa mbona na ningekufia kwa parapara nikikutafutia plastic? Wewe acha bwana. Kama ni hivyo hiyo biashara sasa mimi naona itaenda mbaya. Hapana, haiwezi kuwa mbaya kwa sababu wewe ni mtu ya kwetu. Na wewe unachua namna hiyo, nikikupatia kasi mimi sikuangi na upaya. Sasa pia wewe cheza tu mzuri. Cheza tu mzuri. Haya, chukua hii pasi. Hiyo sichukui. Waingo, mbona tutanganyane? Hiyo sichukui. Wacha niruti na plastiki zangu. Siwezi risk maisha yangu alafu ukuje nipatie hiyo pesa. Mbona usinipatie ile umerutisha kwa mfuko kama hii? Alafu upate ukipata singine pato niletee. Biashara ikeisha. Hiyo biashara ikeisha. Hiyo ni ya huko. Hiyo ni ya kesiku nyingine ama kesho nikilete nyingine tutafanya. Lakini kwa sasa hii ile risk nimepitia
Wewe itapita unipatie tu nyingine. Ati wewe nipatie tu. Bado unaniuliza napeleka wapi? Kwani hiyo ni kasi yako? Ah ndio nilikuwa na kasi yako. Nilikuwa nakutia hapo. Nilikuwa nataka kwanza tumalizane ndio nijue unazipeleka wapi. Eh. Ndio nikijua mahali unazipeleka. Ndio. Unaweza pandisha nini? Eh wewe fanya mimi sitaki kujua mahali unazipeleka. Waingo? Ah hiyo sichukui. Waingo? Fanya hivi. Kama hakuna vile unafanya wewe shika hii. Ah ah wewe unakataa pesa wewe. Shika hii. Ah ah. Wewe unakataa pesa. Shika hii acha niende acha niende na plastic sangu. Fanya hivi pasi haya. Wewe fanya namna hivi. Yeah. Chukua pasi kwanza hii. Nimekuambia sichukui hii bako. Wewe chukua hii kwanza nikuoneshe. Namna kani waingo? Yeah. Mwenye pesa namna kani? Alafu leta nikuoneshe. Ah ngoja linda. Ngoja. Ngoja. Lazima tumalize. Hatuchamaliza. Si ndio sura uachilie kwanza ndio nikuambia. Sikiza tulikuwa tumesikizana. Leha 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 waingo. Wewe enda na hiyo. Tosheka na hiyo. Si unakutenga hapo na kukupatia chai. Na kukupatia chai. Pana. Hii shika tu. Shika pesa yako. Mimi ni ruti na plastiki sa. Plastiki sangu. Shika tu pesa yako. Nimekuambia uniongezee nyingine moja. Hata wewe usinipatie plastiki sangu, nirutishe tena ni risk nikizurutisha. Ufanye nini? Ah, leta hiyo tano. Leta hiyo tano. Umeaki kama mtu ambaye hata ajui ni nini kunaenda. Haya. Chukua. Sasa umeongea. Kwa sababu fanya hivyo, utadua